Naomba viongozi kutoka Central Kenya, viongozi wa sita. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, Mheshimiwa Dini Nyoro, Mheshimiwa Governor William Kabogo, Mheshimiwa Governor Peter Munya, Mheshimiwa Peter Kenneth na mbunge wa Kitunguri, Mheshimiwa Mdoni wa Mshomba. Kwa sababu gani? William Ruto na serikali hii kuna mchezo ambao anachezewa jamii ya Central. Ya kwamba ukisikia kwamba William Ruto ameanza kutaja mambo ya mwanamke atakuwa naibwa katika chama cha UDA, hiyo ni ishara tosha kwamba anachezea Central Kenya ile siasa ambayo aliweki. Ningependa kuomba viongozi wao. Jimmy Wanjigi kuna uwezo wa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Dini Nyoro mko na uwezo wa kuwa rais wa Kenya. So ninaomba kwa hao viongozi wa sita ya kwamba wako na akili timamu na wako na capacity na uwezo ya kuongoza Kenya, kwamba hii Kenya ilianzishwa na Mkikuyu na Mjaluo. So ninawarai ya kwamba come 2027 hao viongozi mwanze kujipanga sasa hivi, ili mkuje tuambie katika Central Kenya ni nani atasimama katika hao viongozi wa sita ambao nimehesabu ya kwamba Kenya, alafu Nyanza, sisi tunaomba kiti ya mama ya unaibu ya rais. Hiyo ndio tunataka, ile minimum ambayo tunaweza kuja hapo ya kwamba tunadai kiti ya deputy president. Kwa sababu gani? William Ruto na mionendo yako ya kwamba haina faida sisi kama Wakenya ambao tunapata. Hiyo ni kitu ya kwanza. Pili, angalia jinsi anachukua tax kwetu yenye haina faida lolote kama mwananchi. Pili, angalia utendaji kazi. Tunalipa deni yenye hatujui ya kwamba tutalipa hadi kwa muda gani na kwa nini tunalipa deni. Na hatujui ya kwamba kwa nini tunakopa tena deni. Na alituambia kwamba akipandisha mambo ya ushuru ya kwamba deni atakopa. Lakini cha ajabu ya kwamba rais anazidi kukopa deni. Na rais anazidi kupandisha mambo ya ushuru hapa Kenya. Sasa tunajiuliza tuko kwa serikali gani? Ndipoze naomba hao viongozi ya kwamba msimame Jimmy Wanjigi, kama uwezo unayo, kama ni fedha unayo, kama ni nguvu unayo, kama ni ujuzi ya kurekebisha katiba, ya kurekebisha mambo ya uchumi ya Kenya, uko na uwezo ya kwamba imefika wakati tulete mageuzi kwa mambo ya uchumi kuanzia mwananchi ya chini. William Ruto alitumia sisi kama ngazi ya kwamba bodaboda, mama mboga, sijui asala, lakini sasa hivi ayo zote alisahau ya kwamba amepanda katika kiti cha ufalme. So ninaomba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, msimame, muungane kama Peter Kenneth, Peter Munya, Mheshimiwa William Kabogo, Mheshimiwa Mdoni wa Mshomba, mukuje pamoja ili Mheshimiwa Dini Nyoro turekebishe kwamba ni nani kati yenu atasimama kiti ya rais, alafu sisi kama jamii ya Nyanza tutachukua kiti ya deputy president. Kwa sababu najua kwamba Ruto hawezi wapea chance ya kukua rais, lakini sisi tutawapea chance ya kukua rais, alafu tukue naibu. Hiyo ndio mahali ambayo tunataka turekebishe Kenya. Angalia Kenya wakati Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alijaribu kusema tuwache Kikuyu zetu, tuwache Kalenjini wetu, tuwache Ujaluo wetu, tuwache Uluya zetu, alafu tutengeneze Kenya. Na hao zote William Ruto alitumia kama ngazi. Leo hii sisi wote tunalia. Kwa sababu gani? Hatukusikia yale ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anataka. Hatukusikia yale ambayo maeda ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anasema. Na sasa yanda Central. Sasa hii wabunge ndio wanalalamika juu ya uchumi. Wabunge wa Central ndio wanalalamika mambo ya tax. Wabunge wa Central ndio wanasema kwamba hawatakubali kulipa ile tax ya avocado. Na hii tax ya avocado hakuna mtu alisurutishwa ili tax kuje. Hii tax ni wabunge wa Central walitumia. Kwa sababu gani? Wao wenyewe waliambia kwamba Raila Odinga ni mbaya, wakapiga turu kwa sababu wanapinga Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. So ninaomba viongozi wa sita, msimame kidete, mubadilishe Kenya ili Kenya ikue sama. Ya mwisho, nataka kuongea mambo ya irungu na mambo ya joo. Lazima tukubaliane ya kwamba ukifanya makosa ni sharti utajilipia we mwenyewe. La kwamba kama Monica Juma aliuliwa. Monica Juma alikuwa anafanya mambo ya biashara. Na haya biashara hii Monica anaitwa Monica Kimani. Monica Kimani. Monica Kimani alikuwa anafanya biashara. Hii biashara alikuwa analisha familia yake, alikuwa analisha jamii yake. Je, tunauliza kama ameuliwa na huyo rungu amefungwa amefungwa kifo, shida iko wapi? Inamaanisha kwamba iko sawa. So swali ninajiuliza, wacha afungwe maisha hiyo hadi siku ambayo atakufa, ni kuwe funzo kwa wale vijana wananyemelea, wale ambao wanafanya kazi ndio auliwe ndio wabaki na mali yao.
Hiyo ni funzo tosha. Ya pili, ninauliza, ni kriteria gani ama ni jusi gani Mheshimiwa Moses Kuria amepea Jackie Maribe kazi katika ofisi ya umma? Mtu yenye ana madili katika jamii, mtu yenye ana madili mahali popote, unapea kazi katika kwenye ofisi ya umma? Ninajiuliza Moses Kuria, hata kama ilikuwa na lazima ipewe mtu ambaye anatoka Central Kenya, mtu ambaye anaongea Terere, kwani Waterere wengine hawako? Hata kama ni anafaa kupewa mwanamke, hakuna mwanamke ambaye anafaa kupewa hiyo kiti ambaye amepewa nafasi ya Jack Maribe? Lazima tuheshimu mambo ya ofisi zetu. Lazima tuheshimu kanuni ya katiba. Hatuwezi kwamba leo nimetajwa katika kesi ya mauaji, sasa nimeondolewa kesi kwa sababu najuana na godfather fulani. Jack Maribe leo ako duhuru kwa sababu amejuana na godfather fulani. So unaona vitu kama hizo. Hatutakuwa ya kwamba kama Joey ninakubalia na ile kifungo amepewa. Kwa nini Jack Maribe kwa sababu godfather fulani ako nyuma yake? My friend, unaona hii? Leo Joey ako jela hadi siku ambayo atakufa. So unaona hii? Mambo ya Monica kwa sababu aliuliwa. Mambo ya Jack Maribe itakujwa. Unaona hii siasa hii kwa sababu ni siasa. Wacha siasa itanuka. Jack Maribe atarudi kwa katika koti. Sikudanganyi. Na atafungwa. Kwa sababu gani? Ni godfather. Ishara tosha umeona kwamba Kimani Chungwa. Sio Kimani Chungwa. Moses Kuria. Utakuwaje? Hata kama nikupenda mtu kiasi gani. Kwani mtu ambaye ametoka mkono yake iko na damu, bado unampea kazi katika kwenye ofisi ya umma? Hiyo ni makosa kubwa. So tunaomba ya kwamba atumpinge ya kwamba toa Jack Maribe katika hiyo ofisi. Sio ya Moses Kuria, hiyo ni ofisi yetu. Peane kwa mwanamke fulani, peane kwa mwanadada fulani ambako na uwezo. Kwa nini hii kazi inapeana kujuana? Si umeke kazi katika kwenye nini? Kwenye gazeti? Wengine wakwenda watafute. Si mtangaze nafasi ya kazi ndio watu wa apply. Alafu wapea kazi. My friend, mambo ya girlfriend na boyfriend, muache kwa kazi. Muache. So mimi napinga mambo kupewa kazi. Na mambo ya kufungwa Joey, hiyo ndio ulitaka, ulitafuta na ukapata. So endelea. Na mimi naomba kama kuko ndani, mfinye hizo makangari kabisa. Oh, no, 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 no.